Pastor Ezekiel is namuitaka my senior brother because tialipewa hii neema hapa Mombasa. Sasa vile ameenda Kilifi tukasalimiana. Kasema hapa Mombasa hamutasema hamuna deliverance. Niko nayo nimeishikilia. Ndio tumeanza kugurumisha. Salimia watu tu hata wakisii wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ni salimia tu. May God bless you. Kwa majina naitwa Pastor Gillack. Wengi wamenijua ni ndugu ya Ezekiel. Niko Kisii na kanisa. Amen. Nime kuwa nipande ndege lakini nikasema leo ninaingia neno nisalimie huyu mzee. Thank you. Na ukitamani kuinuka jiunge na walio kutangulia. Amen. That is why we respect our spiritual fathers and our elders, brothers. So mimi namuona kama baba. Mungu abariki, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Kukusalimia hivi neema kwa. Amen. Thank you. Thank you.